Alikaa kwenye ndoa miaka 10. Miaka 10 ya kimya, kicheko cha bandia na kumbatio la usiku. Kila usiku alimkumbatia mkewe. Alikuwa mpole. Hakusema sana. Alitabasamu tu. Lakini yeye kumbe si mwanamke. Si mkewe. Ni fisi. Hii si hadithi ya kawaida. Si hadithi ya mapenzi. Si hadithi ya ndoa tu. Ni hadithi ya kufumbuka macho kwa uchungu wa ukweli. Karibu kwenye simulizi ya kusisimua. Katika mtaa wa kawaida huko Kimanzichana, pwani ya Tanzania, aliishi mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Bakari Fundi Selemara. Alikuwa maarufu kwa kazi zake nzuri za samani. Meza zake, makabati na viti vyake vilizungumzia ustadi wake bila hata yeye kuwepo. Bakari aliishi na mke wake Zainabu, mwanamke mrembo mwenye tabia ya utulivu kupindukia. Ndoa yao, kwa macho ya wengi, ilionekana kama mfano wa kuigwa upendo, heshima na maelewano. Lakini kilichokuwa kikitokea nyuma ya milango yao kilikuwa kinyume kabisa na sura ya nje. Miaka 3 ya mwanzo ya ndoa yao haikuwa na bahati linapokuja suala la watoto. Zainabu alipata ujauzito mara 2, lakini kila ujauzito ulipofika miezi 4, mtoto alitoka ghafla pasipo dalili. Walienda hospitali wakapima damu, vipimo vya uzazi, hakukuwa na tatizo lililogundulika. Baada ya mimba ya 3, Zainabu aliweza kujifungua mtoto wa kike. Furaha iliwajaa kama mawingu ya mvua ya kwanza. Walimpa jina Nasra, maana yake rehema. Lakini rehema hiyo ilikatika usiku huo huo wa kuzaliwa. Mtoto alifariki ghafla kabla hata ya kulia kwa mara ya pili. Bakari, aliyejenga matumaini yote kwa Nasra, alikosa nguvu ya kuendelea kuishi kawaida. Wakati mwingine alikaa kimya muda mrefu bila kusema neno hata moja. Akajikusanya na kumsihi mkewe, mke wangu, huu si mkosi wa kawaida. Tumehangaika sana. Tuende kwa mganga tuone kama kuna jicho baya au mkosi. Lakini Zainabu alimkazia macho na kusema kwa sauti ya imani thabiti, Bakari, huwezi kumtaja Mungu na mganga katika sentensi moja. Tumtegemee Mungu, ipo siku tutapata watoto wetu. Na kweli, mwaka uliofuata, Zainabu alijifungua mtoto mmoja wa kike aitwaye Rehema. Miaka ilisonga, walibarikiwa tena mtoto wa kiume aitwaye Hamisi. Furaha ilirudi. Wakaanza kujenga familia tena kidogo kidogo. Lakini bahati hiyo haikudumu. Miaka 3 baadaye, Rehema alianza kulalamika kichwa tena ghafla. Siku hiyo hiyo akapoteza maisha. Miezi 3 baadaye, Hamisi mwenye umri wa miaka 3 alikutwa amezama kwenye beseni la maji nyuma ya nyumba, bila hata sauti. Kwa Bakari, huu ulikuwa mwisho wa dunia. Alikonda. Hakula. Hakucheka. Watu walimjua kama fundi mwenye bashasha, lakini sasa alikuwa kivuli chake. Kinyume na matarajio ya watu, Zainabu hakuonekana kuvunjika moyo sana. Aliendelea na shughuli zake kama kawaida. Wengine wakasema alikuwa ni mwanamke mwenye imani thabiti, wengine wakasema alishakubaliana na majaliwa. Lakini kwa Bakari, moyoni alihisi kitu hakiko sawa. Mwaka mmoja baadaye, Bakari alianza kuugua. Mwili wake ulianza kupooza upande mmoja. Aliacha kazi. Ofisi yake ya samani ikafungwa kimya kimya. Alikuwa kitandani tu akisubiri siku ziende. Siku moja, jioni ya Jumamosi, mteja wake wa zamani aliyeitwa Ramadhani alifika ofisini kwake baada ya kukumbuka kwamba aliwahi kuahidi kupika makabati mapya kwa mjukuu wake wa Arusha. Alipokuta ofisi imefungwa, alishtuka. Aliulizia kwa mafundi jirani, "Yule Bakari unamtafuta? Karibu mwaka sasa hajafungua ofisi. Ni mgonjwa?" Ramadhani alishtuka. "Jamani, ni rafiki yangu sana. Naweza kwenda nyumbani kwake?" Wakamwelekeza. Ramadhani alifika kwa Bakari jioni hiyo. Aligonga mlango, Zainabu akafungua. "Karibu sana. Umesema wewe ni nani?" "Mimi ni Ramadhani, mteja wa mumeo. Tulifanya kazi nyingi zamani." Zainabu alimkaribisha hadi ndani. Akamwonyesha chumba cha Bakari.
Alimkuta kalala, uso umelegea upande mmoja, macho yamejaa maumivu, lakini bado palikuwepo mwanga wa utambuzi usoni mwake. Ramadhani alilia kimya kimya. Rafiki yangu, nilisikia umeugua. Nimekuja kukuona. Pole sana ndugu yangu. Bakari alijaribu kuzungumza lakini maneno yalikuwa mazito kutoka kinywani. Aliweza kumtambua Ramadhani na kutabasamu. Ramadhani alimwachia Zainabu hela kidogo, akamwambia mpikie chochote. Nitakuja tena siku nyingine. Wiki iliyofuata alirudi. Safari hii alijulikana kama shemeji. Zainabu alimfurahia. Baada ya muda mfupi, Ramadhani alitoa pesa kwa ajili ya mahitaji, akamsihi Zainabu aende dukani muda ambao aliutarajia sana. Mara tu alipoondoka, Ramadhani alimgeukia Bakari, nataka nikusaidie. Lakini kwanza naomba uniahidi hutamwambia mtu yeyote. Hata mkeo. Bakari akatingisha kichwa. Ramadhani akaanza, Bakari, samahani kwa kukwambia. Lakini mkeo ndiye kiini cha matatizo yako yote. Yeye ndiye aliyewaua watoto wako. Yeye ndiye aliyekutuma kwa kaburi unakoelekea sasa. Bakari alimwangalia Ramadhani kwa macho ya mshangao na hofu. Akatingisha kichwa kama asiyekubali. Lakini Ramadhani alimkazia, nitakutibia. Lakini nitakuthibitishia. Wewe tulia. Loo. Ndani ya wiki 2, Ramadhani alimfanyia tiba ya kienyeji kisiri. Bakari alianza kupona, ganzi ikapungua, alisimama, akaanza kutembea, hata maumivu yakapungua. Zainabu alishtuka, hii miujiza gani? Siku moja Ramadhani alirudi tena. Zainabu hakuwepo. Wakiwa peke yao, Ramadhani alimwambia, leo nitakufungua macho. Nitakupaka dawa uone yasiyoonekana. Usiku ulipofika, Bakari alilala kama kawaida na mkewe. Usiku wa manane, macho yake yalifunguka kwa uwezo mpya. Aliona Zainabu akigeuka, akavaa vazi jeupe, kisha akamtoa fisi kutoka kivulini na kumlaza kitandani kando ya mumewe. Fisi huyo alimkumbatia Bakari kwa miguu ya mbele kama mikono ya binadamu. Bakari alipata baridi. Harufu ya fisi ilimkera. Lakini alijikaza. Muda si mrefu, Ramadhani alibisha mlango. Bakari akaondoa miguu ya fisi iliyomkumbatia na kufungua mlango. Ramadhani alipofika chumbani, fisi akatoweka ghafla. Ramadhani akasema, umeona sasa? Umeishi na kaburi. Na huyo si mke, ni kivuli cha shetani. Bakari alikubali. Ramadhani akasema, leo tutajua mwisho wake. Aliweka dawa kila kona ya nyumba. Alimwambia Bakari alale kama kawaida. Usiku wa manane, Zainabu alirudi. Alijigeuza upya, lakini alikuta harufu ya dawa ikimbania. Alikuta fisi wake ametoweka. Alijua amefichuliwa. Asubuhi hakusema neno. Aliondoka bila kumuaga mumewe. Na hakurudi tena. Bakari aliketi chini akilia kimya kimya. Kwa mara ya kwanza alielewa maana ya kilio chake cha miaka mingi. Ramadhani alimshika mkono, akasema, hata mimi sijui kwa nini niliguswa na mateso yako. Lakini najua Mungu hakubali mja wake anyanyaswe daima. Bakari alitazama mlangoni alipomwona mke wake mara ya mwisho. Kisha akasema, asante kwa kuniokoa kutoka kwa kaburi nilioishi nalo miaka yote. Giza limepungua, lakini ukweli haujaonekana wote. Je, unadhani safari ya Bakari imefika mwisho? Ikiwa ungependa tuendelee, acha comment yako na useme, tunaomba sehemu ya pili. Like na komenti zenu ndizo zitaamua hatima ya simulizi hii.